Pazia la hadithi. Leo tunasimulia hadithi ya kutisha kutoka kijiji cha Kivukoni, mahali ambapo vivuli vilipotea na mwanga ukageuka kuwa laana. Hadithi ya ugeni, roho na mto unaong'aa kama damu. Zawadi alifika Kivukoni kwa safari ya utafiti. Alikuwa msomi wa tamaduni za kale, akitafuta maarifa ya jamii zilizopotea. Lakini aligundua jambo la kutisha. Hakuna mtu katika kijiji hicho mwenye kivuli. Jua lilipochomoza, watu walitembea bila kivuli. Ukuta haukuwa na alama ya mwili. Watoto walicheza bila kivuli. Na usiku ulipoingia, watu walipotea kimya kimya. Alipomuuliza Mzee Kiza, alijibiwa kwa sauti ya kupasua moyo. Kivuli ni mzigo wa roho. Sisi tuliuza roho zetu kwa mwanga wa milele. Zawadi alielekezwa kwenye mto mwekundu unaong'aa usiku. Alipofika, maji hayakuwa ya kawaida. Yalikuwa mekundu kama damu na yalitoa mwanga wa ajabu. Aliona miili ya watu ikielea kimya, macho yao yakiwa wazi lakini bila uhai. Ndani ya mto huo aliishi roho wa mwanga, kiumbe kinachoishi kwa kula vivuli vya binadamu. Alionekana kama mwanadamu wa nuru, lakini macho yake hayakuwa na huruma. Nimewapa watu wako mwanga wa milele, kwa gharama ya roho zao. Zawadi alipojaribu kuondoka, kivuli chake kilianza kumkimbia. Alijaribu kukimbiza kivuli chake, lakini kilizama ndani ya mto. Alianza kupoteza kumbukumbu. Sauti yake ikawa nyepesi, na mwili wake ukaanza kuangaza kama watu wa kijiji. Alilazimika kuchagua: aendelee kuishi bila kivuli, akiwa mfu aliye hai, au apigane na roho wa mwanga, akirudisha vivuli vya kijiji. Alikumbuka maneno ya babu yake: mwanga bila kivuli ni giza la roho. Akatengeneza hirizi kwa kutumia majani ya mti wa kiza na kuingia mtoni usiku wa giza totoro. Alipokutana na roho wa mwanga, alirusha hirizi hiyo na kusema: rudisha vivuli vya watu wangu, au uangamie kwa mwanga wako mwenyewe. Mwanga ulilipuka, mto ukatetemeka na kivuli chake kikamrudia. Roho wa mwanga alizama na maji yakageuka kuwa ya kawaida. Watu wa kijiji wakaanza kupata vivuli tena, lakini si wote. Wengine walikuwa wamepotea milele. Zawadi aliondoka Kivukoni, lakini kila jua linapochomoza, huangalia chini kuhakikisha kivuli chake bado kipo. Kwa sababu roho wa mwanga huishi ndani ya kila mwanga usio na kivuli.